Mambo ya kale na ya sasa, visa vya dhulma dhidi ya wazee vilikithiri katika maeneo ya Kisii na Nyamira. Wengi wa wazee hao waliouliwa mikononi mwa vijana walikuwa wanakisiwa kuwa wachawi. Ila serikali halitambui jambo kama hilo. Washukiwa wa visa hivyo wako korokoroni baada ya kuchukuliwa hatua mahakamani. Vita dhidi ya dhulma hii inaendelea huku Kenya ikijiunga na dunia nzima kuwafahamisha watu kuhusu dhulma dhidi ya wazee. Kilio cha uchungu na huzuni. Nyumba inateketea huku wanaotazama hawajali lolote kwa sababu ya kudhani ni makao ya ajuza wanayedai ni mchawi. Huku wengi walio na miaka kati ya 60 hadi 100 washukiwa kujihusisha na uchawi, hali ambayo imesababisha uoga miongoni mwa wazee. Kaunti ya Kisii, eneo bunge la Kitutu Chache Kusini, kata ndogo ya Mbamba, tunapatana naye Christopher Busiri Mayaka. Mamake Sabina Sindege Mayaka aliuawa kwa tuhuma za uchawi. Christopher alimtazama mamake akivamiwa na kundi la vijana waliodai kuwa alikuwa amemroga mmoja wa wanajamii. Christopher alipojaribu kumtetea mamake, alipigwa panga ya kisogo na kuachwa na jeraha, huku mamake akitembezwa hadi eneo alikouawa. Vijana waliofanya hicho kitendo walishikwa wote, wako kotini. Anapozungumza, anakumbuka vitisho ambavyo amepata kutoka kwa watu wanaowajua kwa sababu ya kuwa jamaa ya mwanamke aliyedhaniwa kuwa mchawi. Tunatishiwa pia hapa, wale ambao tunatoa ushahidi. Tunatishiwa kabisa na kuna walevi hivi, lakini hatuwezi kusema ni walevi, ni mtu anajua. Ikiwa anakuambia jioni tena asubuhi yake anakuambia huu ni mlevi kweli. Otesho Geoffrey aliopoteza wazazi wake kwa muda wa miezi miwili. Babake alikuwa wa kwanza, alivamiwa na watu wasiojulikana na kuuliwa. Hakuna mshukiwa aliyekamatwa, walakini cha mauaji hakikupatikana. Mamake ambaye alikuwa na tatizo la akili alichomwa na wanakijiji waliosema kuwa alikuwa mchawi. Boma lao sasa limejaa upweke, kwani hata majirani hawataki kulikaribia. Takucha kuomba kitu alafu aenda atupe. Utesonule nguo mzuri aenda use. Kwa hivyo kila mtu alikuwa anajua kwa kijiji ya kwamba huyu mama si akili yake si sawa sana. Kwa upande yangu hata mimi vile nisikia vile alichoma siku kwa karibu, lakini nisikia mbaya sana, mbaya kabisa, kwa sababu nimempoteza mama tena ndiye anafuata. Ototo anaelezea kuwa unyanyapaa wa kwa jamaa aliyedhaniwa kuwa mchawi limewasababisha huzuni kama familia, kwani hata nduguze hawawezi pata ajira popote. Kitu ya kwanza ambayo sina la familia hakuna, watoto yangu hakuna, mandugu wangu hawakai nyumbani kwa sababu mahali wako hata saizi wanalandaranda mitaani. Wakitafuta kazi wanaambiwa huyu ni mama yako alichomwa, anakataa kazi. Ototo amepiga ripoti kadhaa katika kituo cha polisi kwa kutishiwa, ila hakuna hatua ambayo imechukuliwa. Vitu mingi vinalibika nyumbani hapa. Mara ya kwanza unapata watu wanakucha, wananitishia, wanakata waya ya stima, ndio stima isipatikane, sio wanataka kunikucha kufanyia mimi nini, mimi napiga ripoti several times. Anatumai kuwa wale waathiriwa na mashahidi wanaolindwa, haswa watoto, watalindwa dhidi ya unyanyapaa na hata tishio lolote. Ni mabaya. Steve Arika ambaye ni mwakilishi wadu wa eneo la Ibeno amejitolea kuzungumza dhidi ya dhuluma kwa wazee katika eneo hilo. Anasema kuwa kiini cha mauaji hayo huwa urithi wa mali na ardhi ambayo inawafanya wakuja na tuhuma zisizo na msingi katika familia. Heshimu na wewe utakuja kuheshimika. Kwa vile heshima, hata ukienda supermarket yoyote uwezi nunua. Ni ile wewe unapeana na wewe unapewa. Wengine wanaona wazee ni masikini sana, hawezi msaidia kitu, lakini ile tamko la mzee akitamka neno mbaya kwako lazima hiyo ikufuate. Mkurugenzi wa utamaduni katika eneo la Kisii Obino Nyambani anasema kuwa wanajitahidi kama kaunti kuhakikisha kuwa wamefahamisha vijana kuhusu umuhimu kufuata tamaduni na kuheshimu wazee. Government has been doing what it can in our department to make the people understand their role in taking care of the elderly, and in assistance with some other groups, stakeholders, we have been able to sensitize the public against
making the elderly suffer. Instead, we are supposed to take care of them. Unyama unaohusishwa na kuwatoa uhai wazee wanaodhaniwa kuwa wachawi unasikitisha. Kudharauliwa na kuaibishwa mbele ya mamia ya wanakijiji, kutembezwa masafa marefu kabla ya kupigwa na kuchomwa wakiwa hai, inakera na kutatiza, kwani wazee hao wameishi kwa muda na wanastahili kupewa heshima zao. Nchi inapojiunga na dunia kuadhimisha siku ya ufahamu dhidi ya dhuluma kwa wazee, vijana wanasihiwa kuheshimu na kuwalinda wazee hao. Vera Alberta, TV47.